kutumia pesa karibu bilioni 36. Hapa Taita Taveta County tumewapatia bilioni 1,100,000, 1.1 billion for Taita Taveta County. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha wananchi wa hapa zaidi ya 10,000 kule manyumbani kwao kwa mambo ya stima. Huyu mbunge wenu Chome tumempatia shilingi milioni 200 ya kuunganisha stima ya watu wa Voi. Na tumekubaliana ya kwamba watu 1,370 wataunganishiwa stima katika Voi constituency. Na hivyo inaendelea katika constituencies zingine zote. Vile vile, tumekubaliana ya kwamba kwa sababu tunataka kupunguza ile human wildlife conflict, pia tunaweka ua ama fence vile mumesikia kutoka pale Bura kwenda Mgeno kwenda Kasigao na baadaye iende mpaka Izera. Hiyo ua tumeweka milioni 200, kilomita karibu 83, na baadaye tukipanga kamilisha mambo ya hiyo airport, na tena kuanzia tarehe 15 hiyo airport sasa itaweza kutumika rasmi, na wale wanataka to fly in and out they can continue and use that airport because now it will be available to all of us. Pia itanisaidia mimi, nilijaribu kutumia wakati mmoja nikaambiwa iko na matatizo, lakini sasa imetatuliwa, hata na mimi nitakuwa natumia nikienda mahali fulani hapa. Vile vile tumesha kubaliana na viongozi wenu wa sehemu hii katika shughuli zile zingine zote. Wamenieleza mambo ya barabara ya sehemu hii yenu. Jana nilitangaza ya kwamba sasa tuko na pesa ya kutengeneza barabara ya kutoka kule Taveta kwenda Njukini mpaka Ilasit. Hiyo tumesha kamilisha. Ya kutoka SES kwenda mpaka Chipe tumepanga hiyo maneno. Sasa contractor yuko huko chini kwa ground, na zile zingine ya kwenda kutoka kule Taveta kwenda Eldoro na sehemu hiyo ingine pia tumeipangia. Sasa nimesikia mjumbe wenu
amenieleza barabara ya kwenda Kasikao na zingine hapa. Sasa wewe utanifuata ofisini ndio niweze kupanga hiyo maneno yako sawa sawa. Tushakubaliana? Muko na mbunge hapa ako na bidii sana ananisumbua kweli kweli. Ameniuliza kwamba kuna shule inaitwa Kayanda hapa. Na anasema ya kwamba inataka kupanuliwa kiasi. Kwa hivyo nitatumana shilingi milioni 5 ya hiyo shule. Ndio kupanua hiyo shule iweze kuendelea na muhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Vile nimesema elimu, vile Mandela alivyosema, education is the greatest equalizer. Hapo ndio kunapatikana usawa. Watoto wetu wakipata nafasi ya kusoma ndio inaondoa tofauti kati ya mtoto wa tajiri na maskini. Wote wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio sababu kwa miaka miwili tumeajiri walimu 1056 ambao hajaajiriwa na serikali yoyote tangu tupate uhuru. Na mwezi huu wa Desemba tena tunaajiri walimu wengine 1020. Afike elimu ya walimu 1076 ambao tumewaajiri ndani ya miaka miwili, kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya akienda shuleni apate kuna mwalimu amsomeshe, ndio tuweke usawa katika taifa letu la Kenya. Na vile vile tuweke vifaa zile zingine zote, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanasoma. That is what we must do as a country. Mimi nawauliza wa Kenya, ndugu zangu, hatuna nchi mbadala. We do not have a spare country. This is our country. We must be patriots. We must defend our country. We must work for Kenya. Unajua, watu wengi wakimuona mtu kama huyu guru, mtu ametoa pesa zake, ameweka imani katika taifa letu la Kenya, huyu tunamkashifu. Watu ambao hawachangii mahali popote. You know, sometimes when we have patriots, the people who believe in Kenya, who want to invest in our country, who want to help us build our nation, such people, we sabotage them and we profile them as enemies. Yet, the people who don't believe in this country, the people who sabotage our country, the people who do not want to invest anything in Kenya, we glorify them as if they were anything. Niliona hata watu wengine wanajaribu ku glorify ati airport imesimamishwa. Sasa wale wamesimamisha ujenzi wa airport ni mashujaa. Mashujaa wakufanya kitu gani? Airport pale iko kwa runway. Airport inafuja. Iko kwa tent. Inchi zingine wanajenga airport zao. Yetu hapa Kenya ni sijui ni aina gani. Alafu kuna watu wanaongea hapo, oh, tumeshinda sana, sasa tumesimamisha kujenga airport. What gain do you make, do you get when you stop the building of an airport in your country? Huna mpango mbadala. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport, hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa anyway, lakini ndio hivyo. Lakini mimi nataka niwahakikishie, airport mpya tutajenga. We are going to build a new airport in Kenya. We may have stopped Adani from doing it. I was confident that he was going to build our airport and he was going to do a good job. But because of the law that bars us from engaging with people who have cases, we stopped it. But that does not mean we are not going to build the airport. We are going to build the airport. We are going to get a new framework. We are going to work with people who believe in this country to build a new airport for us, because that is the